Kwa hivyo, amri ya kulinda ndoa ya nguvu inaweza kuangalia kuzuia ndoa ya lazima kutokea. Inaweza kuweka hatua za ulinzi ikiwa ndoa ya kulazimishwa tayari imefanyika. Na sheria pia inawezesha mahakama kutoa amri za muda. Amri za muda zinaweza kufanywa bila mtu ambaye yuko au atakuwa mshiriki wa kesi kwa agizo kamili. Katika kuamua kama itatoa amri ya muda, mahakama lazima izingatie hali zote, ikijumuisha hatari yoyote madhara makubwa iwapo amri hiyo haitatolewa mara moja.